ambazo zitakufaa. Japo mvua inashuhudiwa katika baadhi ya maeneo humu nchini, wanyamapori bado wanapata makali ya ukame, mfano wakiwa ni viboko na mbogo katika kaunti ya Lamu. Na sasa wahisani binafsi wamejitokeza ili kuweza kuwapatia wanyama hao maji na nyasi angalau ili kuweza kujistiri uhai wao hadi hali ya anga iweze kuwa fadhali. Kwa umbali viboko hawa wanaonekana wakiwa shwari, lakini ukikaribia dimbwi hili, makali ya ukame yamewalazimu kuishi matopeni wakijigeuza kwenye samadi yao wenyewe. Lakini kwa muda tumekaa nao, na kila mvua ikinyesha maji kikuwa mingi hapa, tunakuwa na kiboko mmoja ama wawili. Kwa hivyo tumezoea kukaa na kiboko kwa muda mrefu sana, lakini walikuwa hawafiki watatu. Lakini mara hii mbele ya ukame, maji kabla ikauke ikafikia paka tukawa na viboko karibu 120. Hali imekuwa mbaya kiasi kwamba viboko wachanga wakaanza kufa, sio kukosa maji tu, ila pia chakula. Wahisani wakilazimika kutumia fedha zao kwa wanyamapori. Immediately they saw the hay, they all like wanted to eat it. Yeah, it's such a good thing to see. Inawagharimu wahisani kama Tiju Aziz na Fazila Mubarak takriban shilingi 20,000 kila siku kusambaza maji mbugani, zote kutoka mifukoni mwao. Maafisa wa huduma kwa wanyamapori KWS wakisema kazi bado ipo. Maji ya watabuza haiwezi kutosheleza kiboko and the other wildlife kwa saizi, just to sustain them, because as you can see here, maji hapa unaona ni mingi, lakini kufikia asubuhi itakuwa wanyama wengine kama buffaloes na wanyama wengine kidogo kidogo zinakunywa, zinamaliza hii maji kabisa. Masaibu ya wanyamapori hapa yamesababisha vifo vya takriban viboko 50 na idadi nyingine ya mbogo au nyati. Maeneo ya Mkunubi, Ziwa Kenyatta, Kibokoni na Chomo yakiathirika pakubwa. Wanyama ilikuwa ikifika saa 3 wanaingia kwa mji, lakini si madhumuni ku deal with the people, lakini ilikuwa ni maji na wasumbua. Sasa maji wanavuta harufu iko kwa mji, walikuwa wanabidi wanaingia kwa mji. Lakini uzuri community ilikuwa tunashikana, tunapigia makeni, majarken, tunawagongea wanarudi. We were expecting like till April we would be fine. Expect the rains in April and we would be okay. Come April, no rains and we are stuck. But we are still trying our best just to keep them alive and praying for the rains to come. Kwa sasa Aziz na mhisani mwenzake wameanzisha uchimbaji wa kisima kutoa suluhisho la kudumu la maji kwa wanyamapori. Wakazi maeneo hayo nao wakielewa uzito wa kilio cha wanyamapori mbugani. Mark na Maswa, KTN.